Hello, mambo. Kwa majina ninaitwa Paulina Robert Mashauri, ni mmoja wa watangazaji wa kipindi cha Sayari ya Watoto ambacho huja kwako kila siku za Jumamosi muda ni 3 kamili mpaka 4 kamili za asubuhi kupitia 99.4 Metro FM. Na kwa wiki hii basi timu nzima ya Sayari ya Watoto tumejipanga vizuri kabisa kuhakikisha unaenjoy. Tuna mada ambayo inasema ulinzi na usalama wa watoto waishio katika mazingira hatarishi. Lakini pia mbali na mada hiyo tutakuwa na vipengele vingine ambavyo ni matukio ya watoto pamoja na kipengele kizima cha tusaidiane. Lakini pia mpenzi msikilizaji unaweza kushare na sisi mada hii kupitia simu nambari 0659100070 0659100070. Nakusihi mpenzi msikilizaji usikose kipindi hiki cha Sayari ya Watoto kwa wiki hii. Kumbuka tu Sayari ya Watoto inapasua anga.